sio mbinguni. Yaani baada ya kujua Kenya ni blessed country, na ndivyo ilivyo, kwa sababu tunarusha kila mahali. Kwa hiyo kweli yote inayokupa kumiliki, kutawala, mafanikio juu ya nchi sio mbinguni. Narudia tena, kweli yote inayokupa kumiliki, kutawala, yale mafanikio juu ya nchi sio mbinguni. Yaani wakati Baba anamuumba Adamu, alimweka juu ya nchi. Baada ya Adamu kumwacha baba, kumwacha mama, na yeye kujiita baba na kutomjua mama wala baba, pale ndipo ambapo uharibifu ulitokea. Lakini yale maisha yake hakutakiwa adui huku juu ya nchi. Uchawi, ushirikina, ufrimason haukutakiwa kwa juu. Ubaya haukutakiwa hapo. Ila baada ya sisi sasa kutolewa kwenye nafasi yetu, tayari elimu zilitokea. Kwa hiyo mafanikio tunayaona ni madogo kwa wenye haki. Wadogo, yani ni madogo sana, kwa sababu elimu zote tunazofundishwa ni za kwenda mbinguni. Sasa huwezi kufanya project kubwa maisha yako yanakwenda mbinguni, na mbinguni upajui. Hilo ni jambo kubwa kabisa. Sasa leo nakupa kweli, ukitoka hapa utayaona, utayashuhudia. Wewe sema tu imetokea. Azuiaye hayupo. Ni sawa eh? Azuiaye hayupo. Kama hawajakuzuia kufika hapa, basi. Lakini kama umefika, basi taifa limepona, sisi tumepona, na wote wamepona. Sababu ni hatari sana wewe kufika kwenye mahali pa kweli. Sijui kama unaelewa. Ni hatari sana. Lakini wote hawana nafasi tena. Kwa mimi siogopi kukwambia, wala sipapasi macho yangu, labda ninaota. Ninakwambia kitu ambacho nakifahamu. Kwamba leo taifa, wewe, mimi, hatutakuwa kama vile tulivyokuwa. Sema imetokea. Kwa leo kabisa, jambo la kwanza kubwa ni wapi hapa sasa ambapo panatamkiwa haya mambo makubwa hiyo? Panaitwa mahali pa nuru. Hapa hapaitwi kama tulivyozoea kanisa. Panaitwa mahali pa nuru kwa ajili ya watu wote. Kanisa mara nyingi halimuingizi Muislamu, ni wachache sana. Ndio maana unaona hata wao wanasita. Hata kama ukiita tu kanisa, mwambie huko ni kwa Kristo. Lakini mahali pa nuru ni mahali pa watu wote. Mimi nafikiri hapo umepaelewa. Utapasoma kwenye Isaya 60 ile 1. Ni mahali pa nuru kwa sababu ya mfumo huu. Huu unaona kama mapicha. Samahani, sasa ni kidogo nikupitisha. Weka kule. Unaona huu mchoro
Huu mchoro ndio uliokuwa unatakiwa watu wote tuelewe, ili mifumo ya dunia mibaya ife, lakini tulifichwa mpaka siku ya mwisho, kwamba mwaka uliobeba siku ya mwisho unaanzia ndani ya tumbo. Na kama mwaka utaanzia ndani ya tumbo, ina maana mwaka ni miezi 9. Sasa mwaka wote tuliokuwa huku juu ya nchi tulikuwa tunaanzia mwaka wenye miezi 12. Ina maana unabebewa miezi 9 alafu unatolewa nje. Kwa hiyo wewe kumiliki ni shida. Sasa utamiliki sio kweli. Kwa hiyo cha kwanza kabisa cha kukuhakikishia kwamba kinachokupa leo wewe ni kwamba mwaka wa Baba uliobeba siku ya mwisho. Siku ya mwisho ni kuhukumu uongo wote. Hapa nasema tu kweli peke yake, tena kweli yote inayohukumu sasa ule utawala mbaya, kwa sababu nguvu ya uongo juu ya nchi ndio umetengeneza maroho na maisha tunayoishi leo. Naweza kukupa mfano. Wiki na siku 7 na mwezi una wiki 4, lakini wewe leo kwenye mindset yako leo unajua mwezi una siku 31 na unakwenda kukesha kwenye mwezi wenye siku 31, lakini baba yako kwenye kitabu hiki ile kweli yote nakwambia, mimi niliumba siku 7, hakuna mwezi, hakuna wiki iliyo ya siku 8, haipo. Kwa hiyo wiki ni siku 7, kwa hiyo mwezi ni wiki 4. Sasa je, ni majira gani, miezi ngapi inakupa wewe mtoto kutoka mwenye macho, mwenye masikio na kila kitu? Ni miezi 9. Kwa hiyo sasa ina maana mwaka wenye uumbaji wa watu wote ni mwaka wenye miezi 9. Hiyo ndio kweli. Kwa hiyo hapo pepo anakufa. Ndio. Huyu ana rekodi wewe. Chukua opena. Sijui opena iko wapi. Opena. Kwa sasa mwaka unaanzia ndani ya tumbo unakuja nje. Hii ndio inayokupa utimilifu, na huu ndio mwaka uliobeba siku ya mwisho. Mwaka mmoja una miezi 9. Kwa hiyo mwaka unatakiwa uanzie ndani ili usikutane na maroho, kwa sababu ukianzia nje, wale watawala wanatawala ndani, huwezi kufanya kitu. Kwa hiyo ndio ya kwanza kabisa. Na mahali pa nuru tunasalimiana kweli yote, maisha halisi. Kwa sababu huwezi kusalimia sawa kwa lugha tuliyozoea. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Salamu alaykum. Sawa. Shalom. Lakini kunakuwa na mahali pa matabaka. Nataka kila mmoja aishi kwenye kweli. Kwa hiyo kweli yote ndio itakupa uhuru. Na ndio maana kweli yote maisha halisi. Kwa hiyo ataitamka asiyekuwa Kristo, asiyekuwa Muislamu, wote kwa sababu wanapendezwa na kweli. Lakini ukiita tu shalom huku Bwana Yesu salamu alaykum akusikie, akuelewi. Nakwambia wewe boda imefika. Lakini ukisema kweli yote maisha halisi, anakuuliza hii nini?
Anasema bwana, ukifahamu kweli na unakuwa huru. Hapo ni sawa. Yeye mwenyewe anataka kuwa huru, kupata maisha juu ya nchi. Kama vile Yohana iliyokuwa 8 ile 33, mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Hilo ni jambo kubwa kabisa ambalo linatupa nguvu ya leo, wewe, mimi na wewe kuweza kumiliki. Huwezi kumiliki bila mfumo wa majira. Ndio maana mwaka una miezi 9. Ina maana mwezi wa kwanza ni kiini cha mema na mazuri, mwezi wa pili ni unaitwa mbegu ya mema na mazuri, mwezi wa 3 damu ya mema na mazuri. Ndio maana tukakatazwa kunywa damu, ili dunia wasitufanyie mambo ya ajabu. Mwezi wa 5, mwezi wa 4 unaitwa kitovu cha mema na mazuri, kutengwa na vile vitovu tulivyokuwa navyo. Mwezi wa 5 unaitwa kizazi cha mema na mazuri, kuna generation nzuri yenye kumcha Baba. Leo hatuna generation nzuri, wewe mwenyewe unafahamu. Kizazi cha mema na mazuri, ili hata wao wakiwa na zana wanakuwa ni generation yenye utulivu. Mwezi wa 7 unaitwa tumbo la mema na mazuri, hasa vitu vizuri. Mwezi wa 8 unaitwa limbuko, first fruit. Unakuta mtoto wa kwanza ndio anapelekwa kwenye nguvu ya yale tuliyokuwa tunayajua zamani, mila zetu, makabila yetu, kumtambika mtoto. Mwezi wa 9 ambao ndio utimilifu, sura ionekane sura gani juu ya nchi. Leo tuna uso wa tofauti. Leo huyu kuna Muislamu, leo kuna Mkristo, leo kuna watu mbalimbali. Na sasa tumefika mahali pa juu sana. Leo ibada zetu zina kabila fulani, zina lugha fulani. Yaani zipo hivyo. Ile ni mifumo, sio ya Baba hii. Kwa hiyo hicho ndicho nakuhakikishia kwamba ni kweli kabisa. Sasa ina maana leo kama ulikuwa unatumikishwa na wasioonekana, basi imeisha. Sema imetokea. Kwa hiyo wewe rafiki yangu, iwe wapi, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye familia, kama unatumikisha na wasioonekana, basi imetosha. Imetosha. Yaani mtu kujibadilisha kwa chochote. Tumeambiwa sana kwenye majira tuliokuwepo, lakini watu walibadilika. Watu wakawa cockroach, watu wakawa snake, watu wakawa midudu, zile waves. Yaani unakuja wanatambaa, kumbe ni watu wa umri ndani. Kwa majira ile. Kwa hiyo hutatumikishwa. Kwa hiyo yule aliyekuwa anakutumikisha, I say, yeye aanze tu. Aanze bwana wewe. Kwa sababu mimi nafahamu kwamba wabaya, afadhali hata wewe ni jasiri kufa. Wabaya hawapendi kufa hata kidogo. Sasa kimwili watalala. Bwana. Shiriki hiyo, shiriki. Burudiko la Baba. Hawapo. Wanapenda wao kuishi tu. Wenzao wanawataka wafe tu. Sasa hiyo hamna. Rafiki umeondoka, wewe unafungua soda. Haya. Vita kati ya kweli yote na uongo imeisha. Imetokea.
vita kwenye akili zetu, kwenye mioyo yetu, kwenye uumbaji, kwenye kila mahali. Yaani uongo eti ndio unashindaga tu kila siku. Ukisimama kwenye kweli, paka unaangamia. Sasa hakuna hiyo. Hakuna hiyo bwana wewe. Akikusingizia na uongo labda anaenda na maji. Hilo ni jambo jingine kubwa, lakini linakupa kwa sababu ya mfumo. Utalaaniwa tena ukiwa juu ya nchi. Hiyo mimi naona imetoka. Unapenda kulaaniwa eh? Nasema utalaaniwa tena. Hujawahi kuona kama vile familia hivi haina kitu iendelee mpaka wajukuu. Hiyo ilikuwa ni laana. Unaambiwa utalaaniwa tena ukiwa juu ya nchi. Eti unanyamaza. Utalaaniwa tena. Na vizazi havitakulaani tena. Mimi nataka tuwe jasiri. Mimi sinasemea hapa na serikali ipo. Ujue sitanii. Labda wewe tu unatania, lakini mimi nasema kwa sababu ya maisha tuliyokusudia. Kwa hiyo leo kila utakachoanza kitakwenda juu. Kila utakachoshika. Hata mimi unajua nimefanya sana ile nguvu ya baraka hapa, lakini sijaona matunda. Lakini kama ni vita kweli. Sasa hata mimi sasa hivi hamna. Lazima niyaone haya. Yale mazuri niyaone. Sio unafanya kama vile unafanya biashara ya magendo bwana. Wakati unafanya kazi, yani yale mambo mazuri kabisa ya kila mtu. Sasa hiyo haipo. Yaani sasa hivi utaona, utasikia, utachukua hatua. Zamani walikuwa kwa sababu baba alichukua macho, alichukua masikio. Wao ndio wakawa na masikio. Wao ndio wakawa na jicho. Yaani mtu anakuambia unaona hiyo? Unaona hiyo? Kumbe anayageuza macho yako. Anakuambia sio hivyo na unakubali. Unaona bwana kuchezea. Hii biashara hamna. Yaani wewe wakati umechukua hatua kuanza biashara, eti mtu tena anakuwa macho yako. Kila mmoja ataona hivi. Kama unavyoona hivi, hii ni majira yako. Kwa hiyo uongo hamna hapa. Ni sawa eh? Hakuna kuna drama. Kujificha hapana. Kwa hiyo utaona. Kwa hiyo kama ni biashara utaiona kwamba hii biashara ina faida, unachukua hatua. Kama hiki ni kiwanja, sio kwamba eti unasema huko ni mbali sana. Unajua maskini hawezi kununua tambali. Anasema bwana paka paendelee. Sasa pataendelea saa ngapi wakati ndio unatakiwa kwenda kuendeleza huko? Unakuta wananunua wenye kuona. Kweli baadaye wao ndio wanakuja kukuzia. Huwezi kununua tena. Unamwambia kule ndio kuna bei rahisi, bali sasa aoni, alikuwa hana macho mwenye yake. Sisi kama umeelewa? Yaani kama hii majira kwamba mimi nikikwambia bwana sasa tunatakiwa tuanzie huku, alafu mwingine akaja wewe hiyo majira sio. Kwani wewe ulitokea wapi? Una macho wewe lakini huoni. Huyo anakupeleka wapi? Kwa sababu mwaka wenye miezi 12 hauzai. Sasa yeye anakupeleka wapi? Lakini kwa sababu atakuwa amekuibia macho unashangaa. Kweli unaenda na macho.
Ukija kupigwa kuna za ise na juta, nakwambia kwani ulikuwa ni toto. Anakuacha polisi. Sasa utaona na unaona hivi. Ni kama mimi macho yapepesi. Au unaona mimi napepesa? Mimi si pepesa. Mimi naona hivi. Hata tu nisipokuambia lakini naona kwamba wewe twende tu kule tutaonana. Sawa? Kwa hiyo sasa hivi utaona. Jambo jingine hapa, kuanzia leo kila mahali utakapokuwepo utakaribishwa. Wewe hiyo imetokea hata NPC kwa baba. Yaani wewe kila mahali mwenye yake alikuwa anakataliwa. Hata kukaribishwa tu. Kuna dada yangu pale ananiambia sasa tumekupa mwezi huu, uende. Ananiambia hata sijafa lakini ndio ananiambia mimi niende zangu. Kwa nini? Yaani kwa sababu hana chochote cha kushika mwenye haki. Upokelewi. Tena anakuambia hapo umekuja siku gani? Na alikuwa ndugu yako hapo. Nimekuja siku mbili. Bwana unajua na mambo mengi nataka kusafiri. Labda siku moja. Anajua wewe huwezi kununua hata unga. Naelewa hiyo Kwa hiyo sasa hivi hata mimi nakaribishwa. Umeelewa Nakaribishwa wewe. Yule strangers yule. Strangers inakuletea uzima hapo mimi. Kwani Yesu alikuwa si strangers. Sasa anayeleta uzima tena na mwaga mgeni. Leo mimi nakwambia taifa ni blessed country. Nani ameshakwambia? Wao mitume manabii wanakwambia ni Israeli. Mimi nakwambia ni hapa. Na proof kwenye kitabu ni kweli. Sio kama umeelewa hiyo. Haya mimi nakwambia. Sasa haya yote itakuwaje sasa? Yote yanasababishwa na nini? Kwa muda mfupi uelewe. Kwanza kabisa, ufalme wa dunia umeanguka. Sema imetokea. Yaani ufalme wa kichawi umeanguka. Ufalme wa kiganga umeanguka. Ufalme wa miungu umeanguka. Ufalme wa ibada potofu umeanguka. Ufalme wa ibada za mawe umeanguka. Huo cha kwanza kabisa hicho. Na ukisoma kwenye Ufunuo 11 utapata kwamba natangaza kwenye uhalisia, kwa sababu tayari huwezi kaita blessed country eti unaenda Israeli. Waje huku. Sijui kama umeelewa. Na ni ufalme usioangamizwa. Yaani yoyote atakapotaka kukuombea, umeelewa? Labda hajatoka yeye huku. Sawa? Hayuko kwenye siku 28 hizi 9. Ndio atakuombea. Na kama alitokea pale, basi wakati anajiombea yeye mwenyewe. Ndio ufalme usioangamizwa na yoyote. Sio kama umeelewa? Kwa sababu hakuna au mweupe mweusi mwekundu ambaye ametoka nje ya siku 28 na miezi 9. Kwa hiyo yoyote akitaka kukuombea vibaya, ajipange kwanza yeye afe. Sijui kama unanielewa. Yaani namwombea angalie familia yake. Labda wewe umetoka, sijui ametoka. Na uwai alionao ni wa baba. Ile pumzi alionayo ni ya baba. Ile jicho ni la baba. Kwa hiyo analiondoa. Hiyo ndio uzuri wa majira hii. Kwamba kitaka tu hapa tulikuwa tuchanganyike. Hapa unaona kwa tunatoa sadaka. Ukitoa yoyote akitoa nzuri basi anabarikiwa hapa.
Usipokuwa na sadaka hapa ubarikiwi. Ndio maana wachache tu, hata mbaya akikufanyia vibaya hila anakupiga kwenye majira hiyo, kwenye majira ya kugombania. Sasa hii sio ya kugombania. Yaani akitaka kukuombea vibaya, aisawe imechimba pale kaburi, kabla atakuwa ameondoka. Mimi nakwambia atakuwa ameondoka. Hujajua ninachosema. Kama hajatoka nje ya hapa ataomba, lakini kama ametoka hapa kwenye mfumo wa baba atakufa akiomba vibaya. Ni sawa hilo jambo, kwa sababu roho hizi chafu, roho ya kahaba, roho ya mnyama, roho ya joka, roho ya ibilisi, roho ya baba wa uongo, roho ya shetani ibilisi, hizo zote zimeangamia. Zimeangamia kwa sababu basement yao ilikuwa ni uongo. Shetani amesimamishwa na ufalme unaoitwa uongo. Hajasimamishwa na chochote. Kwa hiyo madhabahu yake roho chafu juu ya nchi. Hiyo ukisikia kahaba ni udanganyifu tu wa wewe kuambiwa bwana ulizaliwa kwenye miezi 12. Huo ni uongo. Sio kweli. Anakuambia bwana hii nguvu ya mwezi tarehe 31. Huo ni uongo. Yaani nakuonyesha mfumo wenyewe. Mwaka unaanza saa 6, huo ni uongo. Kwa hiyo ameketi hapo kwenye uongo. Ni sawa? Sawa eh? Kwa hiyo zote sasa ndio zinakupa leo mambo mazuri. Kwa hiyo hata yeye alisema kwenye mahali pa Zekaria 13, nitaisoma hiyo, kwamba hizo roho ndizo zilikuwa zinatenda kazi kwa uharibifu kwa sisi bila kujua. Kwa hiyo unaona hata hizi ishara na miujiza hakuna aliyekuwa anajua kwamba nani anatoa ishara na miujiza. Kumbe ni roho za uchafu. Ninasoma Zekaria 13:2. Kisha itakuwa siku hiyo ya mwisho, asema yeye Baba, nitakatilia mbali majina ya sanamu katika nchi, yasikumbukwe tena. Nitawafukuza manabii na roho za uchafu watoke katika nchi. Tena itakuwa kwamba mtu awaye yote atakapotoa unabii, basi baba yake na mama yake watamwambia hutaishi, kwa sababu kulikuwa kuna roho za ushetani zilizokuwa zinafanya ishara miujiza. Zimepoteza watu wengi, na watu wengi wameuza vitu vyao, wameumia, hata kumtaja Mungu hawamtaki. Kwamba mimi nimeenda kwa nabii mkubwa kabisa, nimeenda kufanya hivi, hakuna kitu, acha niende kwa uganga. Leo baba hana watu kwa sababu ya huyo aliyekuwa ametudanganya muda mrefu. Kwa hiyo ishara zote, roho za ishara hizo nazisoma Ufunuo 19 ule mstari na wale wanatakiwa kurushwa waonekane, wanarushwa kwenye YouTube, utaona huko. Haya, nasoma hapa 19:19. Kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi na wa majeshi wamekutana na kufanya vita na yeye akitie juu ya farasi. Yule mnyama akakamatwa yule nabii wa uongo pamoja naye, na yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wote
wakaipokea ile chapa ya 666. Chapa ya 66 ni uongo wa shetani kusema itapigwa mwisho, lakini chapa ya shetani ipo. Watu wamepigwa, si amesema? Yaani ni ibada hizi za uongo ambazo zimekuwepo, sasa hizo hazitakuwepo tena. Sema imetokea. Kwa hiyo jambo hilo ndilo ambazo baba anafuta na hawezi akakubali. Jambo jingine, kwa hiyo anatuambia sasa tusimwache baba wala mama. Nitakwambia kwa nini sasa. Mwanzo 2:23 mpaka 25. Adam na Hawa walimwacha baba, lakini baba hatukumjua na mama hatukumjua. Ndio maana hapa Yesu akaja akatuambia mtu asiitwe baba, mtu asiitwe baba. Mathayo 23:9. Wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja. Akiwa na avoid baba, maana yake ni kweli yote, kwa sababu hatukuwa tunajua baba ni nani, lakini sasa tunajua baba ni kweli yote. Ukisoma kwenye Yohana 3:33 utampata, na Yohana 8:26 na Ufunuo 3:12. Hapo utamwona baba. Mama maana yake ni nini? Mama maana yake ni mfumo wa Mwanzo 3:20. Huyu ndiye mama wa wote wenye uhai. Ndio maana laana ya mama ilikuwa ni kubwa sana, lakini hata yeye alikuwa juu, lakini ni kwa sababu ya mfumo alionao wa kuwa na nguvu ya majira ya 28 na majira ya miezi 9 ya kuzaa kiumbe kilicho hai ambaye ni mtawala. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama wa wote wenye uhai. Kwa hiyo uhai uko kwenye 28 na miezi 9. Si kwamba ni yake, hapana, si yake. Unataka kwenda wapi? Ngapi? Unataka kutoka? Wewe Tanzania unataka kutoka. Rafiki, na kutazalisha. Leo tuna sign umiliki juu ya leo. Kwa hiyo kama ulikuwa busy, futa hiyo akili ya ubizi. Basi kama utaki sawa, lakini mimi ndio. Kwa hiyo leo ndio kama unaisikiaga final, ni leo bwana wangu. Ndio maana nimetangulia kukwambia haya. Sijui kama umeyaelewa rafiki. Sijawahi kutanguliza hivi kwamba hutatumikishwa tena. We haijawahi tokea hivi. Eti vita vya kweli yote na uongo vimeisha. Sio rahisi, kwa sababu wakati unasafiri ujui wapi unafika. Utalaniwa tena ukiwa juu ya nchi. Sio ingine. Lakini leo natamka hivi. Ndio maana atakaye gusa anga hiyo, basi yeye ataibiwa jimbo. Sawa eh? Unajua anaibiwa jimbo. Sasa ataibiwa jimbo. Kwa hiyo tunamwona mama mfumo wake huko hivi. Kwa hiyo ndio maana kwenye uhalisia na uumbaji wote, pale tulipotolewa kwenye lile kusudi la sisi kukaa hapo, kuabudia hapo, kwa sababu hii ni ibada. Karibu huku bwana, huku. Kwa hiyo alipotutoa kwenye ule mfumo
wa sisi kuanzia ndani. Yeye alikaa ndani. Kwa hiyo unaoona kwamba eti mchawi, eti mganga, mshirikina juu ya nchi anakuambia wewe nenda kokote, ina maana kuna mahali amekaa wewe haupo, kwa sababu anatakiwa akuogope. Sijui kama unanielewa. Narudia tena rafiki. Yaani mchawi, mganga, Freemason hatakiwi kumiliki vitu vya thamani hapa juu ya nchi. Anayetakiwa kumiliki ni yule aliye na kweli yote, Baba wa Muumba wa vyote. Sio nasumbuliwa na watu wanakwenda kwenye miti shamba. Hapo anakutisha. Ona. Ina maana hapa hapajatimia. Sijui umeelewa hiyo? Umepata hiyo? Kwa hiyo mimi nakuhakikishia, kwa sababu uko kwenye mfumo wa kweli wa Baba juu ya nchi, ushetani uliokuwa unatutesa, ufukara, laana za namna mbalimbali zilizokuwa zinatutesa, matengano, mafarakano, yote hayana nafasi. Sema imetokea. Wewe ukiwa ofisini, ukiwa wapi, utaenjoy. Yaani kila mmoja akiwa amekaa naye wewe hapa kama ana mzigo atakuondokea. Umeelewa eh? Ataondoka tu, wewe usimfukuze. Eti unaombe maombi mengi. Wewe kaa tumsalimie, vipi unaendelea? Moto utawaka huko ndani. Yeye mwenyewe atasema basi bwana, huyo anajifanya sana siku hizi. Kumbe kazidiwa. Sasa ndio hiyo. Sema imetokea. Sasa jambo jingine hapa linalotupa ni kwamba mwana ambaye ndiye Yesu, watu wengi hawakujua kwamba Yesu alikuwa ni kweli. Kwa hiyo tulipokuwa tunamuita mwili Yesu kuwa mwili, ina maana maadui walitushika, kwa sababu utawala wa Baba hauko kwenye mwili. Kwa hiyo lile jina lilikuwa linawakilisha mwili, lakini yeye alikuwa ni kweli. Utasoma alafu utaichangua wewe, naye Baba atakupa. Yohana ile 14 ule mstari wa 6. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia. Yaani anauongelea undani wake, kwamba mimi, sikilizeni, mimi sio huu mwili mnaoshika. Mimi ni fundisho ninalowafundisha. Lakini dunia, kwa sababu yeye alikuwa anapita, yuko kwenye unabii, wakashika ule mfumo wa mwili peke yake. Alafu likatokea fundisho la mwili peke yake. Kanisa likaangamizwa na wabaya. Kwa hiyo wakati unaita Yesu nisaidie na ni mwili, ina maana maroho ambayo hayashikiki yanakupiga. Hicho ndicho naona nguvu ya mahali pa uumbaji kwa ajili ya kusanyiko la watu. Sasa ikabadilika ibada. Pale ibada sasa ndio ikawa ibada ya mbinguni, kwa sababu una sasa kuwatoa hao mashetani. Kwa sababu kama wewe uko mwilini, wao wako kwenye spiritual, sasa utafanya nini? Itabidi ufundishe bana, hata Ayubu alichezeka. Wewe vumilia tu. Sawa? Kwa hiyo hamna. Sasa leo unajua kwamba Yesu maana yake ni kweli. Baba yake anaitwa kweli yote. Sawa? Kama mngelinijua mimi, mngenijua na Baba. Hatukumjua. Ndio maana Baba tulimuita Baba. Hebu njoo rafiki. Samahani. Hapa. Sasa wewe rafiki, wewe una familia? Si una watoto? Wanakuhitaji. Si baba. Hebu sasa baba, kwa mfano huyu baba ndio kaenda kupiga maji. Kalewa.
Sawa vibaya mno, amekuja nyumbani. Sasa baba, alafu asubuhi kunaenda ibada. Sawa? Alafu kule kwenye ibada unaenda kumwita baba, si unamwita wa mbinguni, sio wapi? Ndio maana Yesu alikataa tusiitwe sisi baba, kwa sababu tulikuwa tunamchafua. Ndio akasema marufuku watu kuitwa baba juu ya nchi, kwa sababu anajua baba ni kweli yote. Sasa wakati mimi nakwenda kuomba kwa baba, baba anijibu, kwa sababu huyo baba sasa huku juu ya nchi, huyu ndio baba. Ndio maana unaona hata kwenye ibada, kwani tunakujaga kabla twendeni bana mkatuombee huko, eti wa mama tu wanaenda huko, wakati aliyepewa zamana ni nani? Au Adam akaletewa kwa wanyama wote, kwa sababu Adam ndio nani yuko humu ndani, wote wanaitwa Adam, lakini ni ile kutolewa, lakini huyu ndio anaonekana. Na akasema bwana, hao wanyama, akaita wanyama wote. Huyu leo haji kwenye mahali pa ibada, hiyo familia itakuwaje? Familia inatabika kwa sababu baba yuko nje. Yeye ndio anatakiwa fast, kama ni nafasi ya kwanza kuja kumwambia baba kitu. Ndio tutakuwa tunakuja. Ni sawa Kwa hiyo ndio maana uumbaji wote hakuna anaitwa baba. Kwa hiyo kuna utambulisho wa baba, ni tabia pekee yake inayoitwa unyenyekevu, moyo uliojaa kushukuru. Ile ni tabia, si mwili. Kwa hiyo Yesu ni kweli, baba yake anaitwa kweli yote. Ndio maana hakuna anayepinga kweli, hata kama utaifunika, lakini itafika tu. Hata kama ni miaka mingapi, kweli itafika tu. Wewe tujifunike magunia manini, lakini tutafika. Tunaenda kwenye hii Yohana 18 ile 37, uione hapo kwamba Yesu alikuwa ni nani na alikuwa ametambulisha nini, ili swali tulilo nalo lipo. Nasoma Yohana 18:37. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili nishuhudie ile kweli. Kila aliye wa hiyo kweli uisikia. Ni sawa Kwa hiyo tunaona sasa Roho Mtakatifu naye. Sasa Roho Mtakatifu ni mwalimu maana yake, lakini na mwalimu ina maana yeye anafundisha. Mwalimu hana sana miujiza, ndio maana Yesu hakuwa sana na miujiza. Yesu alikuwa anawafundisha watu ule mfumo wa ibada zilivyo na siku ya mwisho ilivyo peke yake. Lakini kwa sababu kulikuwa kuna Mafarisayo, zile ibada alizozikuta wakahaki yale mafundisho yake. Kwa kila kitu juu ya nchi kikaendelea kama kilivyo. Kwa hiyo sasa wakatengeneza na roho zingine ambazo sio roho sasa za kufundisha. Za Roho wa Bwana nasema nipe 5,000. Za Roho wa Bwana nasema hivi. Roho wa Bwana anasema hivi. Kwa zikatokea roho nyingi za uchafu, lakini wenye haki hawajui hizo roho zimetoka wapi.
sababu tulikuwa utumwani kwenye mfumo wa Babeli. Wakawa wanafanya ishara, na ishara hizo sisi tunatetemeka. Hatujui hizi ishara kwa sababu sasa mimi si nimezaliwa, nimemkuta baba pale anaenda ibada hiyo. Umeelewa? Akifika pale anaruka kama vile, lakini mambo yake sio mchezo. Anasema kumbe mfumo wa ibada unakuaga hivi. Wewe unabaki una masa. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mfumo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ina maana kwa lugha ya kawaida alikuwa anaitwa Roho wa kweli. Ina maana ndio maana yake kwamba aje atufundishe kama hivi. Huyo pepo, huyo ndani pepo, anapoelewa, anapopokea hii nguvu ya hii kweli, anaungua yeye mwenyewe, hakuangushi na kukuchafua wewe. Soft pepo anakimbia huyo. Wewe unabaki sasa nilikuwa nafanya hivi, asema mambo sasa mazuri. Kimya. Sio kuangushana. Hiyo ni sarakasi za shetani. Sababu kanisa lilikuwa kwenye msingi wa sarakasi. Yaani baba alivyotuumba hivi smart. Yaani sisi tunatawala, tunamiliki juu ya nchi. Leo sisi tukienda kwenye ibada yake tunaanguka ovyo. Hiyo itakuwa ni uongo. Yaani wewe baba ni sura yako. Alafu leo eti unaomba kwenda mbinguni. Hiyo hamna. Hiyo tumemaliza, sawa? Nitaisoma hapo ili msipate wasiwasi. Roho alipoondoka Yesu alimkabidhi baba huyo roho. Utalisoma kwenye Luka 23. Kwa hizi roho zinazotenda kazi sio ya baba. Ni roho zile ambazo zilichomoka wakati wa anguko. Utaziona hapo mbele kidogo tu. 23:44. Hapo ilipokuwa yapata saa 6, kukawa na giza juu ya nchi yote. Hata saa 9 jua limepungua nuru yake na pazia lake na hekalu lake likapasuka katikati. Huyo Yesu akalia kwa sauti kuu akisema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Kwa hiyo anaikabidhi roho ya ufundishaji. Kwa sababu sababu aliyokuwa hapa, kwa sababu Petro na wale mitume hawakuweza kumpokea. Yaani alikuwa anatuonyesha msingi wa kanisa ulivyo. Kwa sababu msingi wa kanisa umejengwa kwenye mitume ngapi? 12 na kabila 12. Ina maana alikuwa anatuonyesha kwamba hii mitume 12 ukianzia kwa Petro alikataa kweli. Kwa hiyo kanisa haliwezi kujengwa juu yake. Kwa hiyo roho gani sasa atawekwa kwa mtu aliyemkataa? Yaani mwalimu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwalimu wa kutufundisha hivi. Kama tulivyoketi hivi, tunafundisha. Na kwa namna gani? Kwa sababu tunaishi kwetu. Huyu atakayeanza kuomba na yeye kama aliumbwa kupitia huko, basi ataniombea vibaya. Na kama ataniombea ya katika, basi yuko kwenye mfumo mwingine. Na huo mfumo juu ya nchi haupo. Kwa hiyo ataangamia tu. Ukimwona mwenzio anasinzia, mwambie wewe unasinzia tena hapa? Wewe umekuja hapa kusinzia au umekuja kupata vitu vya kweli yote, si ndio? Mimi nasoma. Hakuwa ameachiliwa roho. Ukisoma tena kwenye Yohana ile 7 ule mstari wa 35. Hata siku ya mwisho ndio anaachiliwa moyo wa baba. Yaani kuonyesha sasa siku ya mwisho imebebwa wapi? Siku ya mwisho iko ndani ya mwaka wa watu wote. Mwaka wa watu wote ni upi?
kwa Muislamu Kristo, ambaye yoyote yule ni mwaka wenye miezi 9. Mwaka wenye miezi 12 una matabaka. Ni sawa? Ndio anatangaza, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyowahi itatoka. Na neno hili alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa hiyo yule Roho ambaye ni Roho wa kweli hakuwa ameachiliwa, kwa sababu yeye kazi yake kubwa anafundisha vitu vingapi? Vitatu. Yohana 16. Sio mambo mengi haya mengi tuliyoshuhudia. Yohana 16 ule mstari wa 7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli. Rafiki, muka bana. Wewe unarekodi umekaa. Unazungusha, unapiga na huko kila mahali. Mimi na rafiki bwana. Wewe sasa huko ni YouTube international hiyo. Watu wakubwa wanaangalia. Mazunguka na huko unapiga hivyo ndio. Watatufuata kuja hao. Wote na sisi atatufundisha, sawa? Hilo ndio kusudi. Lakini mimi naambia iliyo kweli, yafaa mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu. Kwa hiyo Yesu bila kufahamika hawezi akaja. Sasa yeye anasema hivi, bali nikienda yeye msaidizi atakuja, naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Dhambi sio ya kuiba kuku. Umeelewa? Dhambi kubwa ni kutokuamini. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawakuniamini, na kwa habari ya haki, kwa sababu mimi nenda zangu, na kwa habari ya hukumu, yule mkuu wa ulimwengu amekwisha. Ni mambo matatu: ni dhambi, ni haki, kwa ajili ya kumjulisha Yesu alituma nini, kwa ajili ya utimilifu. Alafu nyingine, yule nguvu ya mkuu wa ulimwengu ni nani? Ndio nimesema mkuu wa ulimwengu amejificha kwenye neno linaloitwa uongo. Kwa hiyo pepo mkubwa juu ya nchi aliyebeba watu wote ni uongo, ndio kajaa kwenye akili. Sijui kama umeelewa. Ni sawa? Mimi na kitambaa hiki leo, wewe nikufanyie hivi uanguke wewe, tena wote wawili au moja tu ndio wabakie. Unaona hiyo ni akili? Usi ni ushetani. Lakini wewe huwezi kusema, ndio utasema. Ni sawa? Kwa hiyo Roho sasa, ina maana sasa anaitwa moyo wa Baba. Huyo moyo wa Baba ndio sasa anatufundisha, ndio anahakikisha kwamba leo wewe uishi tena huko mbinguni. Sawa? Unaishi hapa juu ya nini? Juu ya nchi. Jambo jingine na la kumalizia, mbinguni ni wapi? Walipokuwa natuambia, na hapo shetani ndio kaweka kikao. Sawa Sasa mbinguni, kwa sababu hakueleweka, Mathayo 6:9 anasema Yesu alikuja kutuonyesha, na wanafunzi wake ndio walikuja wakasimama kwenye nguvu ya ile nguvu tusaliji. Akasema, salini Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, litakalofanyika huko lifanyike na hapa. Utupe leo mkate, riziki, nasi tuwasamehe walikosea kama vile utusamehe sisi kama sisi tunavyowasamehe. Utupe kwa ajili ya haya maisha tunayoishi. Hapo ndipo mbinguni hakueleweka, ikawa ficho. Kwa hiyo nchi sasa ukawa na mbinguni mbili.
lakini ziko moja. Ya kwanza ni mbinguni ya Baba. Sikiliza sana. Sikiliza sana hapo rafiki. Sikiliza, kwa sababu hapo ndipo siri ya ufalme wa giza unavyoachia watu wake kuwaleta wapi? Tuye nchi ndio wafanye hizi kazi na biashara. Kwa hiyo mbinguni ya kwanza ni ya Baba. Baba mbinguni yake ni mahali pa ufahamu wa juu wa kumjua Baba. Baba ni nani? Kwa sababu Baba hakufahamika. Kwa sababu anasema kwenye Yohana 17:3 kwamba kumjua Baba ndio uzima wa milele. Kutotumika mara ngapi? Mara mbili. Ndio uzima. Yaani wewe kazi yako waovu wasiingie. Yaani ibada waovu wasiingie. Ndio mfumo hivyo. Umeelewa hiyo? Yaani kwa kazini adui asijigeuze kitu. Hapana. Yaani hii tunachokunywa anaingia humo, tumbo linaunguruma, unaalisha wewe, mambo pako unakufa. Kumbe kuna kitu kimeingia. Kujigeuza. Hiyo ndio mbinguni ya hiyo sasa msaidi. Kwa hiyo mbinguni ya Baba Mika 1:26, Mika 1:2-6 akasema, angalieni Baba anatoka kutoka mahali kwake. Enda na muda sasa, muda umeshafika. Sikilizeni watu wa kabila zote, sikilizeni dunia na vyote vilivyo. Baba anawashuhudie, Baba kutoka hekalu lake, kwa maana yeye anakuja kutoka mahali pake. Kwa hiyo Baba alikuwa anakaa mahali pake, alikuwa anakaa mbinguni. Tunaona kwenye Isaya 26. Isaya 26 ule mstari wa 21. Nasoma. Kwa maana tazama, yeye Baba anakuja kutoka mahali pake ili kuadhibu wakao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu wake waliouawa. Unaelewa? Kuna mahali pake na kuja kuwafuta hao waliokuwa wanatudanganya kwamba watu wanakwenda mbinguni. Sasa tunaenda kuona mbinguni ya Shetani. Mbinguni ya Shetani ni wapi? Mbinguni ya Shetani tutasoma kwenye Ufunuo 12:3 peke yake kwanza, ili uione kwamba kuna mahali yeye aliposhushwa kutoka kwa Baba, alipoleta fujo. Kuna mahali alienda kutengeneza mbinguni yake, akatengeneza na jeshi ili la wachawi, la waganga, washirikina, wasoma dua, Freemasoni, Illuminati, wakatengeneza pale hicho kichao, ili watu wote wanapoita Baba yetu aliye mbinguni, watu wote wanaenda kule. Haya, nasoma Ufunuo 12:3. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Huko juu mbingu alikuwepo joka. Kwa hiyo wakati kwenye Ufunuo 12:7 kunatokea vita, aliposhushwa huku chini ilibidi, kwa sababu alikaa na watu, alikuja sasa kusimama kwa ajili ya Adam. Kwa hiyo ikabidi atengeneze mbinguni yake kwa watu wote, kuwapeleka wapi? Mbinguni yake.
sio mbingu ya maji. Ndio maana naweza kukupa tu mfano baada ya kusoma. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana naye pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena huko mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwa Ibilisi, shetani au danganya ulimwengu wote, akatupwa hata chini. Naona? Kwa hiyo wakati anatupwa huko chini, ilibidi atengeneze mbinguni yake, atengeneze nayo majeshi. Kwa hiyo wewe hujui, na yule muumini ajui, yule mchungaji ajui. Ndio maana unaona kanisa ndio anasema waache makuku yaache yaote pamoja. Akija baba wa shamba atang'oa haya makuku. Sababu ndani ya kanisa ndio kuna uharibifu. Watu walioharibika juu ya nchi, wakati walikimbia huko nje wakaja kanisani, huku kanisani waliona sasa ndio balaa, wakaona bora tukafanye mambo mengine kama na huku ndio huko hivyo basi. Kwa hiyo kama ni sehemu ya kuchinjia watu ndio kwenye ibada. Kwa hiyo tunaona sasa hiyo mbinguni, tunamwona kwa mfano baba aliyekuwa baba Ibrahim, baba wa imani, alipokufa alienda wapi? Kwa sababu watu wote wanapokelewa na Ibrahim, si ndio? Nasoma eti na imani, wewe imani wanakupiga na imani yako, kwa sababu wanajua Ibrahim yuko hapo. Nasoma Luka 16:19. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa nasi, na maskini mmoja jina lake Lazaro wekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akishibishwa kwa makombo. Vijana hii yote tunagawana tena. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda pia. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Na yule tajiri naye akafa, akazikwa basi kule kuzimu. Kwa hiyo Ibrahimu, tajiri, Lazaro wote wako kuzimu. Naweza kukupa mfano kwamba hiyo sio uongo. Leo tuliowalaza ndugu zetu, kwa mfano tu, leo ukimlaza, kesho kutu atakuja kwenye ono, si ndio? Kwenye ndoto. Sasa jiuliza, anatoka mbinguni, anatoka wapi? Kwa hiyo aliyechukuliwa na baba tena anatukuja kwako kuja kukuona. Kwa hiyo ilikuwa ni mfumo wa asili baada ya anguko la Adamu. Baada ya anguko la Adamu ndio kulitokea ibada za wale ndugu zetu wanavyofanywa ibada. Mwanzo 5:5, wakati wanaanguka pale, lile kaburi la kwanza la Adamu ndio lilifanywa ibada za hizo unazoziona memorial. Hii memorial sio baba. Memorial sio baba kabisa. Wewe utaona hapa rafiki, alafu ndio utajua kweli ni kweli. Hapa nasema Adam, mama na baba wote wanaitwa Adam, sawa? Kwa hiyo alipolala Adam, hapa anaonyesha maandiko, walilala wote. Siku zote za Adam walizoishi ni miaka 930, miaka 1000 kwake kai. Ina maana kukawepo kaburi la Adam. Ibada hizo unazoziona zilianzia hapa. Ndio maana tunamuona Yesu kwenye Mathayo 8 akienda kutuonyesha hilo kaburi.
Mwanzo 8:28. Naye Yesu alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini. Umeelewa? Ni wale. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kutuhukumu kabla ya muhula wetu? Basi walikuwa mbali, yani wanauliza sasa, kwa sababu majira bado ya siku ya mwisho. Hapo ndipo kutumika mara mbili watu juu ya nchi. Ndio maana unamuona Ibrahimu akienda kulazwa, halafu maadui, unaelewa, ndio wanaocheza na hizo soul kuwavaa, sio wao. Yaani unavyomuona anakuja kuongea na anakuletea nyama, sio ndugu yako. Haya, nasoma hapa kwenye Samueli. Ndio maana mfumo wa baba, mtu akishalala analala na kufanyia shukrani zake, basi asitumike na mfumo wa kukumbusha kwa ajili ya kwenda kumuinua. Unaelewa? Kwa sababu mnapofanya ibada mnamuinua. Kuna mtu huko nyuma anainuliwa. Ndio anakuja kusumbua generation kwa sura ya ndugu. Anasoma. Ndio unaona mashetani, mafriko wote, uchawi juu ya nchi wanatumia sana hizi soul za mahali ambapo tumelaza ndugu zetu. Kwa sababu sisi hatuna elimu hiyo. Ndio maana unaona wenyewe wanatufundisha maisha ya mbinguni. Kwa sababu wanaijua mbinguni. Wewe na mimi hatuijui. Sasa leo naijua. Kwa hiyo unashuka kutoka huko mbinguni uje hapa juu yapi? Juu ya nchi. Umiliki, utawale. Uwe na fedha, uwe na utajiri, uendeshe magari na kila kitu. Mambo hayo yasiwe yako bwana wewe. Yaani unajua mimi kilikuwa kinanichukiza sana. Yaani mtu anatumia uchawi lakini gari anayoendesha. Alafu unaenda huko mahali pa ibada unasema, baba tukuzwe. Huko mbinguni kuna maisha mazuri wapi? Ni elimu tu imetengenezwa hivi. Kumasi watu wake wateseke, mpaka wamtukane. Kwa sababu mtu ambaye hana kitu, ibada hana ndani. Usidanganye. Wewe kama baba ni tajiri alafu tena mwanae maskini inakuwaje? Hizo ni stories. Hizo fedha tutazipata lini? Alafu unafundishwa mambo ya mbinguni. Si ni balaa? Ni sawa Sasa maisha ni hapa juu ya nchi, si ndio? Unakubali wewe kwanza hapa kazi kubwa? Au utasinzia tena? Nasema si ndugu yangu nilikuwa nampenda. Sisemi mkatae. Ila anatumika mwenye haki. Hana mtu yeyote akilala, hana uwezo wa kujiamsha. Hawezi kujiamsha mwenye aliyelala. Ila kuna mtu kule ndani katengeneza hii ibada juu huku ya mafundisho. Wewe ndio unaenda wakati unashukuru, yule jamaa ndio anaabudiwa. Huo ni mfumo. Si huo ni wa kabila 12. Sipali sekretari yuko nani? Si Petro. Ibada hizo zilitoka mbali huko. Ile ibada genuine ndio hii. Na wengine wanaweza kukasirika lakini usinikasirikie wewe. Tupungiane basi mikono. Tupungiane mikono bwana wewe. Haya, pokea. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia. Huyu ni Samueli. Kuna watu tunaoitwa Samueli. Samueli kabisa yupo. Alikuwa amefariki, wakamzika. Samueli alipokufa, ina maana mtawala alikuwa Sauli. Sasa Sauli mambo yakamchachia. Umeelewa? Yakaenda vibaya. Ikabidi akamuulize nani? Mganga. Nifanyeje?
Lakini Sauli alipouliza kwa baba hakujibiwa kwa ndoto wala kwa ulimi. Ndipo Sauli akamwambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mchawi niende kwake nikamuulize. Watumishi wake, kwa sababu tunajua tena watumishi fulani ukiwa nao, wewe unaweza kuwa bosi lakini watumishi wanavijua hivyo vichaka Kaambia wewe bosi, subiri nikakuonyeshe. Kuna mahali tunaendaga. Sawa sasa hao ndio wanamuonyesha huyu Sauli. Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine. Ndio nakuta sasa amevaa goggles, anatembelea gari kadogo. Unamwona ni mtu wa kawaida. Kumbe anaenda kwenye ofisi. Wakamfikiria yule mwanamke mchawi, akasema, tafadhali utubadilishie yeye tutakayemtaja kwako. Yule mwanamke akamwambia, angalia Sauli alivyofanya. Kwa hiyo amjui Sauli, lakini ndio wanaongea naye. Alivyowaua wachawi na kuharibu. Naye Sauli akamwapia kwa baba ya kwamba alishivyo baba haitakupata adhabu yoyote. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipomuona yani mchawi, mganga, mshirikina, luminati, waofu juu ya nchi, wanatumia roho kwa sura fulani za jamaa zetu kufanikisha mambo yao. Wewe hujui. Sasa sikiliza. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu. Na yule mwanamke akamwambia akisema, mbona umenidanganya kwa kuwa wewe ndiye Sauli? Mfalme akamwambia, usiogope, unaona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Ndio wale sasa unaokutaka unaona kwenye ono, lakini nyuma yake yuko mwingine anayekutafutaga wewe. Ndio maana unaweza kukuta kwamba ana fimbo amekuja kwenye ono na kutandika, wewe unalia ovyo. Anasema leo kukali kuja na hasira ameniwasha, kumbe jamaa wengine amekuasha. Ni sawa, hapo ndio senta yangu. Kwa hiyo leo sasa tunamwona yule aliyelala anavyosema, wanalia marafiki. Ni ibada hii ya kilele cha utimilifu hii. Tunamwona hapa analia sasa, huyo anamwambia na blame huyo aliyelala. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitabisha mimi hata kuniinuka kunipandisha juu? Sauli akasema, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha hanijibu tena. Hapo anaongea sasa kati ya nani? Sauli na Samueli. Lakini ameinuliwa, amesimamishwa hivi na jamaa nyuma. Anaambia, sema wewe. Unaelewa hili? Kwa hiyo yeye anaga uwezo. Huyu jamaa yetu alilala hana nguvu. Ila alikuwa anataka wewe upate uelewa. Uje ukamwambia, bwana ndugu yetu tulia. Hao jamaa watatumika tena, watakutumia tena. Ndio anakuwa safe. Bila wewe hujaelewa, nakwambia hamna pa kutokea. Ni sawa? Sasa tunaona hapa anaeleza maelezo yote huyo Samueli. Sauli akajibu, mimi nimetabika sana kwa kuwa mimi hao Wafilisti wananifanyia vita na yeye baba hanijibu. Samueli akasema, kwa nini uniuliza mimi? Narudia tena. Mpe nyonya bwana huyo. Mpe usia. Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi? Akiwa yeye baba amekuacha naye amekuwa adui yako. Yeye baba amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu, na amekulaulia leo, na wewe kesho na wanao tutakuwa huku. Wanajuaga siri zote, ndio maana wanatumia hao, kwa sababu majira ya kuambiwa wasitumike ilikuwa haijafika. Ndio hii, kwa sababu majira hii moja kama ngapi?
kwa sababu ile ya nje hii ya mwaka 12, hapana, lazima ibada zile za maroho ziwepo. Ndio maana Yesu akawa akienda pale kwenye nguvu ya msalaba, yale maroho yaliamka yakavamia Yerusalemu, kwa hiyo yakawa ibada, sio yeye. Sasa uwasikie wanavyolia wakikuomba wewe msaada, na wewe ndio unaendaga kufanya huko. Mwambie Baba yetu uliye mbinguni, hao wahifadhi waweke pazuri, Baba yetu uliye mbinguni. Kumbe na wakabidhi kwa jamaa. Haya, nasoma Ufunuo 6 ule mstari wa 9. Na alipofungua muhuri wa 5, nikaona chini ya madhabahu zao roho zao waliochinjwa kwa ile kweli. Ndio maana unaona wenye haki wengi hawaishi juu ya nchi. Ukiuliza nani anawaua, wanamsingizia baba. Mungu amewachukua, amewaua. Wewe kopi ya baba kabisa iwawe, inakuwa na maisha marefu, kwa sababu yeye ndio chapa ya baba. Wewe utajifunza kwake. Sasa hapa juu ya nchi sasa hawapo wa kujifunza, wote tu wabaya. Hiyo ilikuwa kanuni ya shetani. Kwa hiyo akasema, lini sasa utatuamsha? Wakalia kwa sauti wakisema, Baba mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu na kuipatia haki damu yetu? Wanalia leo, ndio wanaambiwa, kwa sababu baba na Roho, kwa ajili ya sisi sasa kuanza kumiliki, utawala. Ina maana yeye hawezi tena akatumikishwa. Sema imetokea. Kwa hiyo hata huo ubaya, kwa hiyo neno mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni, si baba yuko ndani ya moyo wako. Usiombe Baba uliye mbinguni, utapata aibu, kwa sababu huko hayupo tena, sawa? Na huko shetani aliyokuwa na peti hayupo. Sasa hivi anapigwa figo. Hapa anasema kwenye nguvu ya Luka 17 mstari wa 20. Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Akawajibu kwamba ufalme hauji kwa kuchunguza. Akasema, hautasema tazama upo au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Kwa hiyo ufalme wa Baba ulikuwa ndani yetu, ila kwa sababu ya elimu mbalimbali za kuambiwa juu, wote tulikuwa tunakwenda juu. Kwa hiyo huku tukabaki na hasira, tukabaki na kisasi ya kuoneana, kutosameheana. Kwa hiyo tukajikuta sasa tumebeba watu, tumebeba mavitu. Kwa hiyo sasa ukiingia kanisani, wewe ni kulia tu, ambao wapendezi na machozi. Ni sawa? Ni sawa? Wewe rafiki, wewe uliyejificha uko njoo mbele. Kaa huko mbele. Kwa hiyo umeelewa mbinguni eh? Kwa leo lazima sasa tunatubu kiasi pale tutatoka. Sasa tunasoma hapa kwamba tukiwa hapa juu ya nchi tunafanya nini? Tutatoa tena zaka? Tukiwa juu ya nchi, zaka hatuwezi kutoa, marafiki wa kundi wote. Zaka utaiona hapa rafiki. Ijapokuwa huduma inaendeshwa na tulikuwa tunaona kama inaendeshwa, lakini hata ukikumbuka kwani zaka ilikuwa inaliwa na nani? Ulikuwa unaishaona zaka inatolewa na inatumika kwa, ilikuwa ni ya mchungaji. Kwa sasa hapa tutatoa, hatutoi zaka kwa sababu yeye mwenyewe amesema hapa, alafu twende kwenye mbele. Rafiki, si kwamba eti naota, lakini ndivyo ilivyo. Hosea 6 ule mstari wa 5.
maana nataka fadhili wala sio sadaka, na kumjua yeye kweli yote kuliko sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo hiki ninachokufundisha ndio kinazaa. Kwa hiyo utaleta vitu vingi sana, kwa sababu zaka ilifika sehemu tunagombana, kwa sababu tunaona zaka ndio inatolewa mpaka serikali wanatakiwa kupewa zaka. Sasa kama wewe na mimi hatutoi zaka 13 hapa, Samueli wa kwanza 13, utaisoma anzia mwanzo 8:13. Na binti zenu atawatoa kuwa wafanyaji wa malhamu. Hili ni taifa. Wakati tulipomwacha baba alituacha na sisi tukachagua mfalme. Tulipochagua mfalme, yeye baba akatuambia mfalme huyu atakuwa hivi. Sasa mpaka sasa ndio kutakuwa na mabadiliko. Na mizeituni, naye atawatoza ushuru wa mbegu zenu na wa mizabibu yenu, awape maakida wake na watumishi wake. Atawatoa watumishi wenu na wajakazi wenu na ng'ombe zenu walio wazuri sana na punda zenu, naye atawatia katika kazi ya wenyewe. Atawatoza fungu la 10. Ndio maana unaona mtu anakula fungu azuliki. Kwa sababu fungu ndio limefanyika kuwa weapon, kwa sababu mtoaji wewe nimeona hao wanatoka hivi wanapitia hivi. Wewe njoo nikae mbele. Nimeona wanapitia hapo nyuma. Alafu wanapitia kule getini kule. Alafu wanakulosi kwenye ile geti kubwa. Wanatoka nje. Sawa. Sasa hapa sadaka ndio zikafanyika kuwa sadaka za dhahabu. Kwa hiyo tulikuwa tunashindana. Tusaidie mtoto wa nani? Aya, nasoma hapo kwenye Mathayo 23:16. Kwa hiyo ilifanyika sadaka zikawa ndio zina. Ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Wapumbavu ninyi na vipofu! Maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au ile hekalu itakasayo dhahabu? Tena mtu atakayeapa kwa madhabahu sio kitu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yenu amejifunga. Vipofu ninyi! Maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au madhabahu itakasayo sadaka? Basi yeye apaye kwa madhabahu huapa kwa hiyo na kwa vitu vyote vilivyo, naye aapaye kwa hekalu huapa kwa vitu vilivyo, naye aapaye kwa mbingu huapa kwa yeye Baba. Sasa mbingu tukijua, ndio nikasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na ijara, lakini mmeacha mambo ya muhimu kuwafundisha. Kwa sasa zaka huko watoto tunatoa mbegu ya kwanza ni hii. Mbegu hii ya kumpenda Muumba kwa mazuri yake. Hii ndiyo mbegu. Hii sasa haina kwamba utoe zaka, ni kile kiwango unachompenda Baba. Yaani kinachokupa peace, yaani hataki vita huko, kwa sababu zaka ilikuwa ni vita. Unapotoa unakuwa na masharti kama vile mara 3 ilivyosema, ni jaribuni. Wewe huwezi kumjaribu Baba. Utamjaribu wakati macho yale ni yake na kila kitu ni chake. Sasa ina maana fungu likawa failure.
kwa ajili ya kubadilisha watu, kutobadilisha. Kwa sasa anataka nguvu ya kupenda kila ambacho wewe unaona huyu baba anafaa, ndio unamletea. Kwa sababu baba hajapendwa, hajawahi kupendwa baba. Mbegu ya pili hii mbegu hii ni ya kumshukuru baba ambaye ni muumba kwa mema na mazuri yote juu ya nchi. Tulikuwa tunatoa sadaka za kwamba unabii mbinguni. Sasa amekuja juu ya nchi, ndio maana hapa amesema juu ya nchi. Kwa unatoa unashukuru, unasema bwana, mimi naishi hapa, rekebisha kazi, rekebisha familia. Hizo unajua unachofanya, kwa sababu unakaa juu ya nchi. Mbegu ya tatu hii haina viwango, kile ambacho baba anakupa koja kukubariki, sawa? Sio utumwa, kwa sababu fungu limekuwa utumwa. Yaani bwana, tuwe mpaka ndani yako usipofanikiwa na kwa sababu umetoa, unajua unamwacha baba. Sasa anasema mbegu ya kweli yote kupokea mafuta, bomba, barabara ya majira ya mwaka unaozaa. Huu sio ule. Ndio aina za mbegu hizi ambazo tutatoa kuanzia sasa, na watu wote watatoa, kwa sababu maisha sio tena mbinguni. Ni sawa eh? Kwa sasa mambo mazuri. Kwa hiyo dunia aliyekuwa anakaa, kama ni uchawi hautakiwi kukaa juu ya nchi. Kama ushirikina hautakiwi kukaa juu ya nchi. Ufrimazo ni juu ya nchi utakiwi. Uluminati juu ya nchi utakiwi. Ufukara na umaskini utakiwi. Kwa mimi na wewe sasa leo wakati juu ya nchi tunaishi, tafadhali usimwazie mwenzio mabaya. Utapata aibu. Kwa hiyo sasa hivi ni kuheshimiana, kwa sababu kupendana sasa hivi amerejeshiwa yeye baba peke yake. Hii Mathayo 7:12. Basi yoyote mnayotaka mtendewe na watu, nanyi watendeeni hivyo hivyo, maana hiyo ndio Torati na manabii. Yaani kila ambacho mimi nataka kubarikiwa, wewe unataka kubarikiwa afu mwenzio unamwombea laana, vipi na vipi? Yanatakiwa ya kifaya yaje kwako. Kwa sababu waovu ndio walikuwa wanatuchezea hivyo, si ndio? Wakati sisi tunasema tunakwenda mbinguni, wao wanaishi wapi? Kama anavyoomba anakwenda mbinguni, hivi vyote ameviacha hapa. Madini, kilimo, kila kitu. Mimi ndio vinijie. Sasa hivi hawatakiwi wao. Ni sawa? Kwa hiyo usimlipe ukamwazia mtu mabaya, ukajifanya wewe uko salama. Aisee, kwa majira hii kuna aibu. Kuna aibu rafiki. Hata usiposema imetokea, lakini umekuja basi umesikia. Mimi yangu nimesema hiyo, na yeye atathibitisha kwamba taifa hili ni blessed country, na ni kweli ndio last revival juu ya nchi inaanza, kwa ajili ya kuambia watu unabii, ubashiri, ishara, miujiza haina nafasi. Hii Misali 3 ule mstari wa 29. Usiwaze mabaya juu ya jirani yako ambaye anakaa karibu nao, nayo kujiona uko salama. Usishindane na mtu ikiwa akukuzuru kwa lolote. Nimesema hivi, narudia kwa nahitimisha. Akiwa huyo mchawi, mshirikina, mganga, mbaya yoyote anakutafuta wewe, halafu na yeye anajisema atakuangamiza, basi kama na yeye alitokea 28 miezi 9, basi ataanza kuangamia yeye, kwa sababu wote mlitokea wapi? Hapo. Na wewe humwazima mabaya, kwa hiyo atajichinja yeye.
Umeelewa? Lakini ataka kokote ataaibika, kwa sababu wewe unatoa mbegu. Kwa hiyo huwezi kufanyika. Wamebarikiwa, mwananchi amebarikiwa, Afrika imebarikiwa. Sasa ni kutunza na kufanya kazi kwa bidii ili tusimame, alafu tugawanye hii kwa ajili ya kushiriki pamoja.